Hapa ni kata ya Makanya. Haya mawe yameanza kuchimbwa toka mwaka 1965 kwa nguvu za wananchi kwa mkono. Kwa hivyo pamekuwa na changamoto nyingi katika uchimbaji wa haya mawe kwa sababu wanatumia nguvu. Wanaweza kwa mwezi wachimbaji hawa ndio wanapata gari moja, tofauti na wenzetu wale wanaotumia mashine kwa siku moja wanaweza kujaza hata gari 5. Kwa hivyo hii ndio changamoto inayowakabili hao watu. Lakini wana changamoto zao zingine kutokana na hali halisi ya eneo lilivyo. Ni maeneo haya ambayo tuko hapa ni uti wa mgongo wa uchumi wa kata ya Makanya, lakini pia na wilaya kiujumla. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye uchimbaji huu wa madini nikiri kusema kwamba tulikuwa tuna uchumi mkubwa hapo awali, lakini kwa sasa nitumie nafasi ya kusema wananchi wa Makanya na wafanyabiashara tupo kwenye engo ngumu sana, kwa sababu ukiangalia mizigo iliyojaa mingi ambayo imechimbwa ni kama vile hawana pa kuipeleka, na hii ipo sababu ambayo imesababisha hivi. Ni wanaonunua hayo madini si wanaochimba. Wanaochimba ni wachimbaji wadogo ambao tunasema ni wajasiriamali. Wakishachimba wanakuja wananunua wale wasafirishaji ambao pia ni wa Makanya. Sasa kukaja kundi kubwa ambala watu au tuseme wakaja wachimbaji wakubwa wenye nguvu wakakimbilia kule kuchimba kule Kombo ambao tumetoka, ambao ni uchimbaji mkubwa, na kiwanda kikabadilisha wafanyabiashara, kikafanya biashara na wale wageni hao ambao wa Makanya wakaekwa pembeni. Uchumi ukabadilika, badala ya mzigo kutoka hapa ukaanza kutoka kule. Sababu ya msingi ya kukimbia hapa, sababu ya msingi ni kwamba wale wachimbaji wakubwa, wale masupply wakubwa ambao wamekuja wanachimba kitaalamu. Sasa wamepewa oda kubwa, wanapeleka viwandani. Hawa hapa mjini wa Makanya wamesitishiwa oda, kwa hiyo wamefanya kazi wenyewe kwa kipindi cha muda mrefu sana. Sasa ile hali imesababisha watu wa Makanya na mji mzima umekuwa ukishuka kiuchumi, kwa sababu wasafirishaji wa haya mawe hawasafirishi, lakini pia wajasiriamali wadogo hawauzi mawe yao. Kwa hiyo kitu ambacho kimezua mtafaruku mkubwa, na wakazi wingi wa Makanya ambao wanasema uchumi unazunguka hawafanyi tena biashara, wanafanya wale wakubwa sasa ambao sisi tunaita wakubwa kwa sababu wanachimba kwa mashine. Hali hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, imetuweka katika wimbi kubwa la simanzi la kiuchumi kwenye eneo hili. Sasa naona ujio wako unaweza kuleta tafsiri nzuri, lakini si hayo tu. Wakati tumepita, nizungumze tu kwamba pamoja na machimbo haya yanafanyika na uchumi unaendelea, lakini magari mengi yanayoingia yamesababisha uharibifu wa barabara wa hali ya juu. Na tunatumaini kwamba ng'ombe anayekamuliwa kutoa maziwa huwa anapewa malisho mengi ili maziwa yawe mengi, lakini kwetu haijawa hivyo. Barabara imeharibika sana, Mheshimiwa Naibu Waziri, imefika hatua sasa inazalisha magonjwa ya vifua kwenye kaya ambazo zinazunguka ile barabara. Kitu ambacho kwa ujio wako leo sasa tunapata matumaini makubwa kwamba wafanyabiashara wa Makanya watatengenezewa misingi mizuri ya ufanyaji wa biashara, lakini pia ukarabati wa barabara na miundombinu ile. Sasa ile adha ya wananchi wa Makanya itawaondoka, Mheshimiwa Naibu Waziri. 95 ya wachimbaji wa madini kwenye hizi kata mbili za Ruvu na Makanya wanatoka wilaya ya Same, na wakazi wengi ni wa hapa Makanya pia. Kwa hiyo haya madini yasipowanufaisha, sisi kama serikali tunaona inaweza ikatuletea shida. Lakini wadau wengine, wachimbaji na wasafirishaji, Mheshimiwa Waziri, wanatoka nje ya wilaya ya Same, na wote wana haki, Mheshimiwa Waziri, kuhakikisha wanachimba madini, wananufaika na madini ambayo yako kwenye nchi yao. Lakini kunapotokea kutokuelewana kati ya wenyeji na wale wengine ambao wamekuja kuchimba kwa mujibu wa sheria, sio kwamba wamekiuka, kwa mujibu wa sheria,
lazima serikali tuchukue hatua za haraka na za makusudi ili hawa watu wetu waweze kukaa sawa, waweze kunufaika na madini yao, lakini na serikali iweze kupata kodi. Kizungumzo hapa kuhusiana na kauli au maelekezo niliyoyatoa, Mheshimiwa Waziri, ni kuhusiana na yale magari ambayo yanasafirisha hiyo gypsum. Yale magari yanajaza mpaka juu, na kama unavyoona hiyo barabara sio nzuri. Kwa hiyo ni hatari kwa watumiaji wa barabara wengine. Kwa hiyo tukakubaliana, kwani utaratibu ukoje? Kama mmeamua kujaza kama mmeamua kujaza kwenye hilo gari, basi hakikisha linafunikwa vizuri ili usitengeneze ajali kwa watumiaji wa barabara nyingine. Lakini kama wanaona hawawezi, nimewaambia basi wajaze kwa ujazo wa kawaida, ili hata linapoyumba yale mawe yasidondoke yakaja kaleta ajali nyingine. Lakini pia kuna viwanda ambavyo vinanunua haya madini na wao ndio huwa wanapanga bei. Sasa hilo nalo ni tatizo, kwa sababu sisi Wizara ya Madini huwa tunatoa bei elekezi. Bei elekezi huwa inapatikana kwa kuangalisha wadau wanaofanya biashara hayo madini na wanaonunua, ili kuangalia bei halisi ambayo ikipangwa haitamuumiza mlaji, haitamuumiza mchimbaji na msafirishaji. Na bei hizo hupangwa kila baada ya miezi mitatu. Na ile bei inapopangwa, serikali inategemea kwamba ndio bei itakayotumika kununua madini. Pamoja na kwamba biashara ni soko huria, lakini haitakiwi ishuke chini ya bei elekezi. Ibaki kwenye bei elekezi kwenda juu, lakini sio chini ya hapo. Maana bei elekezi ikishatamkwa, kanuni itakayotumika katika kutoza zile tozo tunazoita royalty au mrabaha inahesabiwa kulingana na bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo kama kuna mchimbaji ambaye anauza chini ya bei elekezi, maana yake yeye mwenyewe anajitakia sana. Kama kuna anayeweza kuuza juu ya hiyo bei, ni kwamba yeye amepata fursa, kuna hitaji kubwa na anatengeneza faida kubwa. Lakini bei elekezi inapokiukwa na kupelekea wachache wenye uwezo wa kutoa hiyo rasilimali na kupeleka viwandani, na wale ambao hawawezi kushuka chini ya bei elekezi wakafa njaa, hapo nadhani kuna mgogoro ambao lazima utatatuliwe. Lakini pia katika pitapita yangu na mimi nimejifunza vitu vingine, na nawapongeza sana viongozi wa wilaya hii na ofisi yetu ya madini ya tume chini ya rais wetu Ale, kwa sababu kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira ambao unaendelea katika maeneo ya uchimbaji yanayoendelea. Watu wanachimba, wakimaliza wanaacha mahandaki, yale ni mahandaki, wanaacha mahandaki ambayo ni hatarishi. Mazingira hayawezi tena kurudi katika uhalisia, mimea inaoka, na huo sio utaratibu. Sheria, kanuni na miongozo ya Wizara ya Madini inamtaka kila mchimbaji anapomaliza kuchimba madini yake katika eneo alilopewa arejeshe mazingira yale ya awali kwa kufikia yale mashimo, apande miti au majani, aache ardhi ikiwa salama. Kwa yale niliyojionea, nadhani tuna kazi ya kufanya, lakini kwa hatua zilizochukuliwa na watendaji wetu wa Wizara ya Madini chini ya tume pamoja na uongozi wa wilaya hii, nimepata taarifa zilizonifurahisha sana kwamba mmeona moja ya njia sahihi ya kufikia hayo mashimo ni kutengeneza mfuko maalum ambao utachangiwa na wote wanaotumia hii bidhaa. Kama ni wasafirishaji, kila gari litatoza fedha kiasi fulani ziingie kwenye huo mfuko, na kutokana na hizo fedha yale mashimo yatakwenda kufunikwa. Bado tunaboresha, kwa sababu kama kuna mchimbaji mkubwa ambaye yeye tayari ana leseni na anafanya ile biashara, hata bila mfuko huo anawajibika kufikia yale mashimo. Kama kuna mchimbaji mdogo ambaye naye anafukua na anamaliza na anaondoka anaenda sehemu hiyo nyingine, maadamu ni mchimbaji ambaye nilimpa leseni hapa na kibali, anatakiwa na yeye afunike yale mashimo, bila kwa sababu tayari alishaachiwa kwa muda, na inawezekana waliochimba wengine hata wamesha kula hiyo fedha wakaondoka. Naona huu mfuko utakuwa ni jawabu la kudumu la kuhakikisha kwamba hakuna shimo linaachwa likiwa wazi baada ya kumaliza kuchimba yale madini. Hilo sekta hii inatizamwa na taifa na rais mwenyewe kama moja ya nguzo imara ya kujenga uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania
Hautajengwa tu kwa wawekezaji kuja kuwekeza wakalipa kodi, serikali ikapata hela ya kodi na wao wakachukua rasilimali madini tulionayo. Sekta hii itakomboa taifa hili pale ambapo inaanza kumnufaisha mtu mmoja mmoja kama yeye binafsi, vikundi vilivyoundwa na michango yao katika tozo zinazotozwa na kodi zile na bidhaa zinazozalishwa ambazo zinachakatwa na kutumika hapa nchini. Kwa hiyo kuna fursa ya vijana, na ninadhani wanaochimba yale mashimo niliona wengi ni vijana, ya kujiunga na kuweza kusaidiwa na wizara kupitia program maalum inaitwa NPT. NPT ni kifupisho cha neno la Kiingereza Mining for a Better Tomorrow or a Brighter Tomorrow, yaani uchimbaji kwa ajili ya kesho iliyo bora zaidi. Programu hiyo inaenda kuhakikisha kwamba vile vikundi vina leseni wametoa mafunzo, wanawezeshwa kupata vifaa vya kuchimba, vya kusafirisha, na wale ambao wameweza kubuni na viwanda vidogo vidogo vya kuchakata madini na kuongezea thamani wanapenda pia kutumia hiyo fursa. Hiyo fursa ipo, tunaendelea kuchakata, maana ni tunaanza hiyo program kwa mara ya kwanza mwaka huu wa fedha, na kupitia msamajizi wa mkoa taratibu zitakuja ili vijana hawa ambao nimeona wanahangaika kule porini waweze nao kuunganika, watengeneze utaratibu. Kama wao wanachimba kwa mikono kwa sababu hawana mitambo, programu hiyo itawapa mitambo. Kama wanashindwa kupeleka sokoni kwa sababu hawana magari ya usafirishaji, programu hiyo itatoa fursa wapate magari yao ya kusafirisha bidhaa, wapeleke sokoni, wapeleke hata mpaka viwandani. Kazi inayobaki ni kutafuta soko. Soko liko Dar es Salaam, tuna magari tunakuletea. Soko liko Moshi, soko liko Kilimanjaro, Arusha, Tanga. Kazi yao inakuwa ni kutafuta masoko wanapeleka. Sio lazima zikae mpaka ziweze. Tunaona kuna vijana wamepauka, wana njaa kwa sababu wamekaa wanangoja mnunuzi aje, hajapatikana. Na ni kwa sababu changamoto imetokana baada ya wachache wenye nguvu kumiliki soko. Nadhani hiyo ni moja ya changamoto kubwa. Hili la barabara, kwa sababu sekta yetu inategemea pia taasisi zingine, na kwamba inafungamanishwa na uwepo wa miundombinu ya usafirishaji, huduma zingine kama za umeme, ni swala ambalo mimi nimeshuhudia. Hali ya barabara ni mbaya mno, na dharura nadhani kupitia usimamizi wa DC inatakiwa waiangalie barabara, kwa sababu barabara hii inakwenda kwenye kiwango cha juu. Watu wa dharura, mwakilishi wa mbunge leo hapa na wewe ni diwani, na hivi kwenye baraza zetu kuhakikisha kwamba fedha za barabara za dharura kipaumbele, barabara hii ya uzalishaji uchumi inatoa kipaumbele. Na hata hawa wawekezaji, kama utakuwa na sababu ya hiyo tozo ambayo mnaweka, kuwe na fedha ya kufikia, lakini kazi nyingine iko kwa ajili ya urekebishaji wa barabara.